So. Odi hapa. Kwa mzima. Unaendeleaje? Toto mambo. Salami. Jambo sana. Mambo. Unaitwa nani? Sana Plessy. Oh, anaitwa Plessy. Mm. Oh, mam. Mimi naitwa Dan. Na unajua ni vizuri mtu kujieleza. Ah, una shida. Kweli nimekuwa nikilindia mtu kibarua, ni kinyumba nikifanya kibarua, lakini mshahara hajanipea mam. So niko na shida. Na nimepata nimepita hapo kwa boma yako hii. Nikaona tu angalau nikuje ni kwamba hata kama unaweza kuwa na shilingi 50 angalau unisaidie ile nikule, niende nikule hata kama ni gideri. Kwa sahi sina shilingi 50, niko na mioka imenifika asubuhi, na ndio imebaki tunakula saa 7, na ndio niko mpaka sahi nataka tukule jioni. Lakini naweza kupea kwa tu kwa ambapo unakaa ukiwa na huruma hivi kweli, ama ni chakula ni shida, kila kitu hapa ni shida. Mzaa ameenda wapi? Mzaa ameenda kazi. Anafanyanga kibarua kupalia watu leo. Hawa ni watoto wako? Hawa ni watoto wangu. Kwa kwani wewe ni nani na unatoka wapi? Ulikuwa unafanya kazi wapi? Okay, mimi sema kwa nile nimekwambia tu mimi naitwa Dan. Okay, kwetu ni Kipkaren. Unaona barabara ya kwenda Malava, nimekuwa nikilimbia mdosi fulani huko, lakini sasa kunilipa pesa imekuwa shida hata. Enwe, umesema miogo iko? Miogo iko. Unaweza nisaidia basi nitashukuru. Wewe unaitwa? Mimi naitwa. Weka mtoto chini tu. Oh. Na tunakufuata, tunakupenda. Mtoto kujeni hapa. Kuja. Wako na roho safi. Wako na roho safi. Oh, umeletea kitu? Yeah. Nishikilia hapo. Kama kitu lako hii. Oh. Kuna naona uko kutuletea baraka zingine. Niko karibu kuleta mwingine. Una mpaka mwezi gani sasa? Mwezi wa 9 tu. Oh, siku zako zimeisha? Yeah. Oh, anyway, mama acha tu nikwambie ukweli. Mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Dan, Apostle Dan Wema. Na nilikuwa tu nataka nione wewe mtu akija hapa akiwa na shida, unaweza ukamsaidia ama hapana. Sasa mama, mimi ni mtumishi wa Mungu, ndio nimekuambia. Na kwa hivyo mama, kwa sababu ya hiyo baraka umenipa, kwa sababu umepita mtihani wangu mama, mimi leo nataka nikuwa baraka kwako. Si kama unanielewa. Nataka leo nikuwa baraka kwako. Na nataka nikupee shilingi 1000 angalau mtanua chakula mkule. Asante, asante Mungu. Siku gani tafuta hivi. Siku jua Mungu nitakula leo, leo nimepata pesa. Mtanua ugali watoto wakule. Nakuongeza pesa nisaidia. Mungu saidia, kuko na watoto hata hawana kitu, wako nyumba chakula hakuna. Hii nyumba yenu hii? Hii nyumba yetu. Nasa angalia ndani? Nasa angalia ndani. Unalanga tu chini. Nikambia Plessy nikambia mbezi. Tuwajengea kanyomba uwe mama kwa mbezi. Namba inakuwa kani moja ni 0791863382. 0791863382. Na jina ni Daniel Wanyonyi. Kuna wakoro ni wanaibia watu wengi kutumia jina yangu. Na so namba ni 0791863382. Kwani amna hata mattress shwari? Na mattress hata kitanda hatuna. Nani nikuuliza, kwani mzee angeangana hata achenge kanyumba kadogo tu? Mzee alipata pesa mara ya kwanza, tulikuwa tumepanga tununue nyasi tujenge nyumba. Lakini sasa ilienda kwa ugonjwa. Ilienda kwa huko magonjwa. Na sasa ni nyumba ina ama ni nani? Nyumba. Tulikuwa na nyumba ikaanguka, sasa mzee kama atupeni. Tufanya tukikaa ndani. Oh, father in law ndiye aliwapea jikoni. Hii ni jikoni. Mlikuwa na kanyumba kaanguka.
Na mke ngana kama huna amiza fanya kipara mwenu hata kama kwa sikweli. Asa hitu kipaji kipaji chakula. Na sasa hilo ukona uja usito hivi shwani. Kwani ungeka kwa madra au kwa madres tu? Na nalanga tu. Na mshika ni kumati ingine ndio. Yasa. So, unaweza taka tukufanyia nini mama? Hizi pesa. Unifanyia nini? Yani unaweza taka tukufanyia nini? Nikichangia kwa nyumba, utafurahia hiyo nyumba imeshinda. Unasema next month unajifungua? Next month kufikia tarehe 15 nitakuwa nimefungua. Mzee bado hajatoka kutoka kibarua? Bado hajarudi. Nikirudi kwa hii boma niulize kwa nani? Hapo ukirudi unauliza kwa Kenyatta Tsavo. Toto kuja na hapa. Kuja. Tutakuja. Kuja mnihaga. Usiogope kuja. Come. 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 Hug me. Wow. Kuja pia we. Come. Come and hug me. Come and hug me. Wow. Na wapenda. Na msama mfiki mbali. Sama amen. Amen. Wache ni mwambe. Baba ni natamaka nenda baraka kwa ajili ya wapendwa hawa, uwainue, uwalinde, uwatete, ubadilisha maisha yao Yehova. Maana ni Mungu mwaminifu na tenda makubwa, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tukuamini. Semeni amen. Mama amka, amka tu. Utukufu wote ni wa Mungu. Simi sawa. So leo mko hata na chakula? Sasa watoto pia watoto wanakula tu mioko yenyewe unasema mlipiga asubuhi. Hiyo anakula tu anakula. Mm. Ndinya tu usijali, itakuwa sawa, okay? Mungu atakufungulia mlango. Hiyo pesa unoe chakula na nitarudi hapa next time ni jeule tunaweza tukapata kanyumba. Sini sawa. Sawa, tutaonana. Bye, eh?